Second Timothy chapter number 4. Second Timothy 4. Sorry. 16. At my first defense, no one came to my support, but everyone deserted me. May it not be held against them. But the Lord stood at my side and gave me strength, so that through me, the message might be fully proclaimed, and all the Gentiles might hear it. And I was delivered from the lion's mouth. The Lord will rescue me from every evil attack and will bring me safely to his heavenly kingdom. To him be glory forever and ever. Amen. Let us deal with the first verse, which is at my first defense. No one came to my support, but everyone, and you will realize that he's almost speaking about the same thing. No one came to my defense. He moves on to say the same thing in another way. But everyone deserted me. And he goes on to let us know that probably it was not their wish that they may run away from him. It is because the kitchen became so hot. It is because the smoke was too much. It is because the challenge was beyond their faith. We know of John Mark, who accompanied Paul in his first missionary journey and could not make it because probably he was so naive. He was young. He had not been exposed into ministry that was also accompanied by persecution, and he could not go any longer with Paul. So we see Paul here putting a statement that almost makes us believe that part of the people that did not come to his defense, it was not that they did it willfully. Of course, there could be those who did it, because we will also look at a scripture where he tells Philippians that my imprisonment has caused two things to happen. There are those who have been encouraged out of it, and there are those who have stood to take advantage of my situation. And there are people who usually come into a situation na wanafurahia na wanapata mavuno kuliko wale hata wale wamewahi pigania uongozi Kenya hii hawajawahi nufaika sana kama wale wanaotoka kando na kutumia akili zao na kuendelea. So Paul speaks of two people that arise from a crisis. I want to make this practical so that you do not look at Paul in prison. You look at yourself, because Paul is speaking these things to Timothy. Timothy is not where he was. It is like Paul is writing a report telling him that about what has been going on. And I want to help you see this picture. Paul is in prison. Things have not been good. He's actually in a more serious prison than he has been in any other previous occasion. And he has had people around him. And people know from Jerusalem, from Caesarea, people know, because it was case after case that enabled him to appeal to come to Italy, to come to Rome. So people know that Paul is in prison. Churches know that Paul is incarcerated. And many of his friends, including the apostles, they know that Paul is in trouble. And there are those who were brave enough who accompanied him. There were also those who were brave enough who came for business in Rome and inquired of Paul and visited with him. And some of them were even given an opportunity to stay with him. And Paul now is giving a report on him being brought to a courtroom. Because this scripture is about him coming to the dock. He speaks about his first trial.
If you can check it well, he speaks about him being put on divorce. Yeye kuambiwa sasa, umestakiwa hivi na vile. Makosa yako ni haya. Wengine munaangalianga vioja makamani, inatuletea cheli koti ya lisi kwa njia ya kicheko katika televisheni zetu. Kwa hivyo, makoa ndiye Paulo, unastakiwa. Kwamba mnamo tarehe hii na hii, ulifanya watu kukataa uongozi wa Kirumi. Ulichochea watu kuharibu amani. Unaleta miungu isiyojulikana katika himaya ya Kirumi. Na umefanya watu kuacha miungu iliyokuwa wanaishughulikia, na ilikuwa inawaletea kipato, na ilikuwa inainua biashara zao, na ilikuwa inawaletea watoto, because there were even gods of fertility. Umegeuza watu kutokana na miungu, wamewachana na hiyo miungu, wanafuata mungu wako ambaye ako intangible, ambaye haonekani. Unasema ni mtu fulani aliyetokezea, akasulubiwa, akafufuka na ameenda mbinguni. We cannot see him. So how do you defend yourself? So Paul has received those allegations. And the guys that are of Jews origin are also accusing him of discrediting the temple, of going against the commandments, of doing things that are contrary, of saying that circumcision is not important, of saying that Sabbath every other day is like Sabbath. And all those accusations are falling on him. He is now being put on defense. And the unfortunate thing that Paul is telling us is nobody came to my defense. I wanted to pick out somebody to be my witness, but there was nobody. I wanted to ask somebody to deny that the allegations I am leveled with are unfounded. But I found myself alone. I found myself without a friend. I found myself without a colleague. The people that we have been preaching with, in essence, is telling Timothy, if you were here, probably you could have not left me. You could have been with me. But again, he's telling him, in future, you will find yourself in a situation similar like mine, when everybody turns against you. I wanted to let you know. Actually, my first point is manage your expectations on people. Manage your expectations on people. One, because they are people. Manage how you expect help from people. Let me tell you, it is never bad to expect that once you get to Form 1, your parents will be able to pay fees. When you will be in need, your parents will be there for you. But I want to let you know that in the Bible we read, the Bible and actually the psalmist say, my father and mother may forsake me. The Bible also says in the book of Isaiah that can a mother forsake the child she has born? Ambaye anamnyonyesha, na hiyo Biblia inaendelea na kusema hata kama. Hiyo ni kukuonesha inawezekana. Inawezekana amuache mimi Mungu siwezi. I think the church is suffering so much today because members think that there is a special group that can carry out things. There is some anointing that is so special in the leadership and in the clergy that will miraculously make things happen. As much as that is true, there is a possibility that even the people you put a lot of trust in can let you down. I remember, I think told you last week, even myself, I am able to let you down. I am able to let my children down. I am able to let the people that put a lot of trust in me down. The very reason being, I am a human being. Wakati Mungu anaongea na Waisraeli, katika kitabu cha Numbers, anasema, mimi sio mwanadamu. Ni danganya. Hiyo kitu inaweza kuonekana kidogo, lakini ni nzito kwamba
Mwanadamu hata wakati hakukusudia kusema kitu na ashindwe kukitekeleza, lakini kwa sababu ni mwanadamu, wakati imekuwa kali. Actually in the book of Psalms, I think ile inasema, ni nani anaweza kukaa katika mlima wa Bwana? I think it is Psalms 15. Ni nani anaweza kukaa katika mlima wa Bwana? Ni yule ambaye anapeana ahadi na kuitimiza. Na katika hiyo ahadi wanasema, hata wakati inamuuma, hata umu akiitimiza. Wakati mwingi, watu wengi wakifika mahali pa kuumwa ndio watekeleza ahadi yao. Wanasema ni nini ni umwe na huyu sio wa damu yetu. Ni nini ni umwe na huyu sio mtoto wangu. I want to let you know, brethren, we can only manage our expectations on people by the word of God. Let me tell you something about this world. The Bible says everything in this world is temporal. Everything in this world, the things we see, the visible things we see are not permanent. The friends we have today are not permanent. The situation we go through today, it is not permanent. If the good things are not permanent, the bad things can also not be permanent. But I want to let you know, Paul is not crying that everybody deserted me. Everybody went away from me. He is telling Timothy, I expected it. You have not understood. Nilikuwa ninatarajia wakue na mimi, but tena nilikuwa nimetarajia kuna wezekano wasikue na mimi. I want you to get this, because you will find yourself in a situation. You will find yourself in a situation where you expect your husband to stand with you and he denies you. You will find yourself in a situation where you think your child will stand with you na asimame na mtu mwingine hata umjui. You will find yourself in a... Mimi nimekuwa na mahali tukiongea na mtu nikimwambia sasa una expect kufikia lengo lako aje? Alikuwa amekuja tuone bila atapata pesa. Ananiambia kama yule ninajua atanipatia 1,050. Nikamuuliza nani? Yule. Kwa nini tumetoka na yeye mbali? Nimekuwa nikisimama na yeye muda mrefu. Wakati alikuwa na shida kabisa nilisimama na yeye na akainua mkono. Nikamwambia sitaki kufunja matarajio yako, lakini uweke katikati kwamba kuna uwezekano isitendeke. Ile wakati unatarajia anaweza kuwa na mtoto wake mgonjwa, ile wakati unatarajia akusaidie, kunaweza kuwe na kitu kinamsukuma kuliko hicho chako. What do I want to tell the church? Manage your expectations when it comes to people, when it comes to your workplace, when it comes to anything that was created. Hata watu wamepeana covenant in the holy places na wameshindwa kuitimiza because they are people. Paul is saying nobody came to my defense. Was he expecting people? Yes. Was he expecting that some people will come na waseme, huyo sio muuaji, huyo ni mhubiri wa injili. Huyo hajakosa, ametutoa katika giza, akatuleta katika ufalme wa nuru. Huyu yeye makosa yake haipo, hajaiba chochote. Hata anafanya bidii yake kushona hema na kutulisha. Hata anatulipia nauli ya meli. Hata anakomboa holi ya kuhubiria. He has done everything out of actually that's where he says we have worked harder. During the day we have worked. In the evenings we have worked. Some other times we have not slept. Some other times we are rained on. Some other times we have faced trouble. Everything trouble. Reason being that we may preach the gospel. He expected people to come and confirm that. But nobody came. I want to let the church know, manage your expectations when it comes to people. Manage your expectations when it comes to beauty. Watu wengine wamekuwa beautiful, wamekuwa kwa ajali na wakachomeka, and the beauty of their faces went with the fire. People have had millions in their accounts, and within a moment, the millions are no more because money has wings. Kama vile ilitoka mahali ilitoka ikakuja kwako, inaweza tena toka kwako iende kwa mwingine. Manage your expectations on matters that are temporal, on things that were created. Men are susceptible to failure.
men are susceptible to fail, to renege on their promises, to say one thing today and tomorrow they say another. I try as much as I can to be truthful. Mimi sioni kama nitasema kitu tena nianze kudanganya na nianze kurudi. But wakati mwingine naweza sahau the exact things I said. Wakati mwingine naweza sahau the promises that I made. Because I am human. Nobody came to my defense. Nobody came to my defense. Let me tell you another situation that can arise out of your crisis. People may take advantage of your crisis. People may take advantage of your absence from church. People may take advantage of your absence from where you are being discussed. Watu wengine hawawezi sema vitu vile wanavyosema wakati ya upo. Wakati ya upo, wanaweza sema maneno mazito. Wakati upo, wanaanza kutafuta njia ya kusema njia ile unaweza kuwaona still ni marafiki wako. The truth is, what they say in your absence is what holds than what they say in your presence. If we have people in this church that do not have a stand, that say one thing here and another, these are the people that Paul is saying, probably they do not know who they are in the Lord. They do not know that they are ambassadors. They do not know that they are an epistle. They do not know that they are an embodiment of the gospel that they are preaching. So, Paul says to the Philippians, munajua, niliwekwa ndani, na kuwekwa kwangu ndani, kumefanya watu wengine kuinuka. Wengine wameinuka ndio wani spite. Wengine wameinuka kwa sababu siyuko walikuwa wanaona nimewamalizia nafasi ya kuhubiri. Kwa hivyo wameanza kuhubiri wakisema kama alikuwa wa Mungu mbona amefungwa? Sisi ndio wa Mungu hatujafungwa. Kwa hivyo leta sadaka zenu kwetu. They have for their own gain, they have a reason. That is why I told you there are people who will take advantage of your situation. Na akasema na wengine kwa kuwekwa ndani kwangu wameinuka na moyo safi. Wamesema kama Paulo amewekwa ndani kwa kuhubiri injili, basi sisi ndio tunachukua nafasi yake. Wamesimama wakiambia watu Paulo anahubiri Mungu wa kweli na injili sio injili tu isiyo na mateso. Pamoja na kifungu ya kuhubiriwa tuende mbinguni kuna kifungu ya mateso. And they are making great progress by preaching truly because of my absence. Kuna wengine walikuwa wanaona ni tu junior nikiwepo kwa sababu siyuko sasa. Wamepata nafasi wanahubiri na ukweli na wanafungua roho yao na wana exercise their gift. They are growing up, they are maturing up. And for those I commend. Na hata hapo hapo kwa Filipi anawaambia tena jambo ingine. Anawaambia hata nilipokuwa gerezani hakuna kanisa imewahi kukumbuka kwamba niko na mahitaji. Makanisa mengine ilisema basi tumekuwa ring fenced. Huyu yako gerezani anakula chakula ya gereza. Lakini ninyi tu ndio kanisa la peke yake. Muniona ni vema munitumie zawadi na chakula. Na kwa sababu hiyo nawapongeza na ninawaombea Mungu awaongezee. So there is churches that saw that their money has been saved by Paul being in prison. And there is the church that saw an opportunity as a reason to serve Paul. Yes. Are you listening? Yes. Na hii maneno itatupata kama wanadamu. Kuna wengine wataona vizuri ni vizuri uliwachwa na huyo boyfriend wako ndio wapate hiyo nafasi. Na kuna wengine wataona kwamba ni wakati basi tuombe, tuulize Mungu haikukua huyu ni nani basi. There will always rise two situations into a crisis and that is what Paul is saying.